Ali y a Kaoli Rasmi Saitu, de Chile. Naibu wako Komole Chaule. Justice Mrima na team ambayo wamekuja kusaidia kwa hii sherehe. Team yote wenye walikuja kwa sababu ya hii mambo ya kusherekea na kufurahia ushindi ya Mungu kwa maisha ya hii kaunti. Viongozi wetu wenye wako hapa ambao wamechakuliwa tu hivi karibuni na wengine bado wanatarajia kuchakuliwa, na kuna wengine ambao umetuongoza kwa neema ya Mungu mwaka tano wako hapa na wamepumzishwa wawe raia kama nyinyi. Ambao ni wajumbe, seneta, women rep, MCS wetu wote, mabibi na mabwana, amjambo. Amjambo tena. Tusalamiane ile ya Mungu, Bwana asifiwe. Nafasi hii watu ya West Pokot itaingia kumbukumbu ya kwamba sisi wa Kenya kwa hii kaunti hatukuaibisha Mungu na wengine wanadamu. Hatukuweza kumwaga damu, tulifanya vizuri kampeni yetu na tukafuata amri ambayo Mungu ametupea ya kwamba katiba ya Kenya ni moja, nasema mshindi ndiye atakayeendelea na uongozi. So nitaomba wafuasi wakaaji ya West Pokot, rekodi yetu Kenya na nchi mzima na kokote ulimwengu imejulikana. Tulipoingia uongozini, mimi na ndugu yangu Kachapin Makaile ya kwanza, akienda gavana, nikienda senate, hakuna kelele na shida ilitokezea, na mkoona kwa neema ya Mungu uongozi ukiendelea, nchi yetu kaamuka na utulivu ikakuwepo. Wakati mulisema mimi picha nitoke senate nike kama gavana, ndugu yangu Mheshimiwa Kachapin akanipea nafasi, akasimama na mimi, tukakuja hapa tukipeana hiyo heshima ya uongozi. Nikipewa nafasi na yeye, jinsi ambavyo nimefanya leo hii hapa, wakati wa West Pokot wa sasa na visasi zijavyo, mnatakana kusoma mambo ambayo Mungu ametumia viongozi wenu. Tumetumia ulimi yetu, siasa ilipo katika ikaisha, ile mapambano ya kusumbuana ya matusi ya nini yakaisha. So viongozi wetu kuanzia leo, nitakapokwenda kuketi chini baadaye ni mwite akuja hapa, nitasema tutapeana heshima mlionipa, peana kabisa ili inji hii iende mbele. Hata kama unaona kama kuna makosa mahali, hakuna mtu ana criticize baba yake na mama yake kwa nyumba. Munasema polepole jinsi ambavyo mambo yanatakana kufanya. So ninyi tumeongoza na nyinyi, mmetembea safari nzuri, na mimi nitakumbuka jinsi ambavyo mmenisaidia kutengeneza na kupamba kaunti hii kwa uwezo ambayo ningeweza mimi. Na ninyi sasa